Shukrani mtazamaji kuganda nasi, na kama ilivyo ada ni sehemu ya pili ama awamu ya pili ya kuweza kumfahamu kiongozi. Na katika awamu ya kwanza tumekuwa naye Mheshimiwa Susan Nelima Murumba, tumeweza kufahamu yeye ni nani, kazaliwa wapi, anapenda kufanya yepi, je ni mtu wa familia, ameweka wazi, ameweka bayana. Na akaweza kutuarifu kuwa kajiuzulu. Je, ni kwa nini kajiuzulu? Aregee nyumbani kuwa mkulima ama analenga kufanikisha lipi? Waziri, mbona kujiuzulu? Asante sana bwana Baraza. Mimi nimejiuzulu kuheshimu sheria. Sheria inasema ya kwamba ukiwa mfanyikazi wa serikali na unataka kuingia katika siasa, lazima utajiuzulu. Kwa hivyo niliheshimu sheria, na pia imekuwa ombi langu, tamanio la moyo wangu ya kwamba nipanue mipaka yangu kwa tajriba ya uongozi. Nimekuwa kiongozi tangu nikiwa mtoto mdogo sana. Ukienda kule St. Bridget's utapata jina langu nikiwa mwanafunzi ambaye aliongoza hiyo shule kwa kitengo cha wanafunzi. Na nikiona ya kwamba mahali ambapo nimefikia, mimi ninaona nimekomaa kabisa. Because of my experience and track record, mimi naona ya kwamba tukishirikiana na wananchi wapiga kura katika jimbo letu na wanipe kiti cha kina mama, nitafanya vizuri mno. Unapowarai wananchi ulioshirikiana nao na sio wale ambao hujashirikiana nao wakupe nafasi hiyo kuweza kuongoza, utafanya kipi tofauti na wale ambao umekuepo wakisema ni sisi ni bora, japo mwisho wa siku ahadi ulizotoa zinasalia kuandikwa ama kuchapishwa sawa na chapa inayosalia katika maktaba? Wewe unalenga kufanya kipi tofauti cha kuleta mageuzi haya unayozungumzia, cha kuleta tofauti hii unayozungumzia? Asante sana. Ningependa lengo langu la kwanza nikiwa mwakilishi wa wamama ni kuigatua ile ofisi ya wamama. Nimegundua ya kwamba wamama wengi wanatoka mbali, Trans Nzoia ni kubwa, na hawajapata nafasi kufikia hiyo ofisi ili hata wajue ni mambo gani hiyo ofisi inaweza kuwasaidia. Kwa hivyo ningependa tukue na ofisi tano kulingana na sub counties ya Trans Nzoia County. Ofisi moja kule Kiminini, ingine Cherengani, ingine Kwanza, ingine Endebes, ingine Saboti, ili wamama waifikie kwa urahisi na pia wasaidiwe kulingana na objectives ya hiyo ofisi. Jambo lingine ambalo ningependa kufanya ni ya kwamba hiyo ofisi ya kina mama iko na funding ambayo inaitwa Empowerment Fund. Hii Empowerment Fund, japo wengi wamesema ni kidogo, tunakubali, lakini pesa huwa haitoshi. Tungependa hiyo pesa ifanyiwe kitu kinaitwa citizen engagement, public participation, ya kwamba wamama wafanye uamuzi wao wenyewe. Nafikiria Baraza, unagundua ya kwamba katiba yetu inapatia mwananchi uwezo wa kufanya uamuzi, na kwa hivyo ningependa mbali na hizo pesa ziletwe zifanyiwe public participation na wamama wazipate ili waendeleze maisha yao. Ninatumai hizo pesa zitawasaidia wamama katika biashara, na kupitia kwa biashara wamama watapata chakula kwa jamii, na pia afya yao itaboreshwa, na pia mambo ya magonjwa tutayafutilia mbali. Akina mama wengi ni walezi, na utapata majukumu unayotekeleza ni kile ya familia. Hasa wengi wanaweza kujihusisha na mdahalo ambao unaendelea kwamba ni mahasla. Wanafanya vibarua, wanafanya shughuli ndogo ndogo kama biashara ndogo ndogo, uzaji mboga, na kazi yao mno ni kile ya familia. Hasa hawa kina mama, wewe unalenga kuwa mwakilishi wao kando na kuangalia masuala ya vijana, wazee, hasa kina mama ambao wanaishi maisha duni, wewe unalenga kuboresha vipi maisha yao? Asante sana bwana Barasa. Mimi tayari ninafanya kazi ambayo kina mama wanafanya. Kule nyumbani ninaitwa mama mboga. Kwa hivyo mimi nimefanya mboga, nimeuza mboga, na ombi langu ni ya kwamba niendeleze hiyo kazi. Tayari juzi nimetembea na wamama
nimetembelea wamama, hata nikawapelekea mboga ambazo ninatoa kwa shamba langu. Na wale wamama walisikia kufurahi kwa sababu kwa mambo ya COVID kuna wamama biashara zao ziliharibika. Na kuna mama mmoja haswa anaitwa Evelyn kutoka kule Gatua. Nilipompea gunia moja ya mboga, hakika huyo mama alilia. Akaona nimemsaidia sana. Na tunaendelea kuwasiliana kwa sababu hizo mboga zimemsaidia, akaanzisha biashara zake tena. Kwa hivyo mimi nikiwa mama mwakilishi nitasaidia wamama haswa kuendelesha biashara zao ndogo ndogo. Na kupitia kwa kazi yangu ya mikono yangu pia nitawasaidia kuboost hizo biashara na maisha yao itabadilika. Yes. Wanasema mama ni mlezi. Umezungumzia kina mama na vijana, je, utawaacha wapi? Mimi ndio mwenye vijana. Kwa sababu nimelea vijana nyumbani na pia shuleni. Kwa hivyo ninaelewa sana challenges ambazo vijana wanapitia ndani. Hebu niseme ya kwamba ofisi ya mama inahusika na vitengo vitatu vya wananchi. Cha kwanza ni wamama, cha pili ni vijana, cha tatu ni ndugu zetu, dada zetu wa ulemavu. Kwa hivyo vijana wanahusika kabisa katika hii ofisi. Pesa ambazo mwakilishi mama anapata sio ya wamama tu, pia ni ya vijana. Na tayari nimetembea kaunti yetu nikiwauliza watengeneze vikundi vyao, viwe tayari kabisa ili nikiingia katika hiyo ofisi tuwasiliane na tushirikiane, kwa sababu pia wakipata hizo pesa wataendelesha biashara zao. Asante. Umekuwepo siasani mwaka 2017, ulisaka uwakilishi wadi wa Nabiso ukapoteza. Hivi siasa ni fani ambayo ina changamoto si haba kwa kina mama. Kama mama, je, umekumbana na changamoto hizi? Na kama umekumbana nazo ni zipi na unakabiliana nazo vipi? Ni kweli kabisa, siasa iko na changamoto. Sio kwa mama tu, hata pia wazee wana changamoto. Lakini vile usemavyo, changamoto za wamama zinaweza kuwa nyingi zaidi kuliko wazee. Ya kwanza ni kifedha. Kifedha, wamama hatuna fedha ambazo ni nyingi za kufanya siasa. Na tunategemea kabisa wale ambao wanatusaidia. Tunashukuru ya kwamba kuna wazee ambao wanaelewa. Mimi nimekuwa supported na well wishers. Kuna wanabiashara ambao wanaona tu mimi nimekuwa kiongozi mzuri. Nimekuwa supported na wazazi wangu. Nimekuwa supported na wanafunzi wangu. So I feel so privileged. Kitu ambacho ninaweza kuambia wamama wenzangu ambao wanapitia hizi changamoto za fedha ni kwamba watafute wafadhili. Those well wishers who believe in them, and I'm sure we shall make it. Number two, pia tunatumia jambo la ushawishi. Mama kukaa na watu na kuwashawishi kuhusu uongozi pia ni jambo rahisi kwetu, kwa sababu sisi tuna hiyo mazoea ya ulezi. Kwa hivyo ningependa wamama watie moyo na kukaa na watu small groups. Mimi sitembei kwa mikutano kubwa sana. Ninatembelea wamama, ninatembelea wazee katika grupu zao ndogo. Na unaona ya kwamba hapo ukikaa na wao utawaeleza, na utaona mtu anakuambia, mama kuja mkutano mwingine, mimi nitafund. Nitakuwekea mafuta kwa gari. Kwa hivyo changamoto kubwa ni hii ya kifedha. Labda niseme ya kwamba kuna ingine ambayo ni propaganda. Propaganda pia ni changamoto ambayo ina affect wa mama. Na tunaomba ya kwamba wazee na vijana watukubali. Watukubali ya kwamba sisi pia ni kazi ya mikono ya Mungu na tunaweza hii uongozi tukishirikiana pamoja. Mtu ama mtazamaji anaweza kuuliza, je, mama anakuja akiwa amevalia jezi gani? Amevalia jezi gani? Je, chama ni kipi? Kwa nini chama hicho? Asante, asante sana. Mwaka wa 2017 nilifanya siasa kwa chama cha Jubilee. Na mimi sijabadilika kamwe. Nimeona ya kwamba hicho ndio chama ambacho kinaweza kunisaidia na kimenisaidia tayari nifanye siasa. So I'm still in.
Kwa hii Jubilee, recently ama hivi majuzi tumekuona ukiwa karibu sana na wandani wa chama cha DAP-K, ukihusishwa ama ukiorodheshwa miongoni mwa wagombea wanaosaka nyadhifa ya tiketi ya chama hicho. Kwa nini Jubilee? Jubilee na DAP ni azimio. Azimio la umoja. So there isn't a big difference. Tukitembea pamoja sababu ni azimio, hakuna ubaya. Yes. Kule mbaya alikuwa kuorodhesha kuhusisha unamwambiaje? Nimwambie ya kwamba DAP ni chama katika azimio. Jubilee ni chama katika azimio. Kwa hivyo tuko kwa nyumba moja. Yes. Na asante sana. Mwisho tu, je, unajutia kujiuzulu ama kuwa siasani? Asante sana. Unajua kujiuzulu sio ya watu wengi. Kuna mtu anaweza kufikiria atajiuzulu, lakini inakuwa vigumu. Mimi ni mara ya pili ninajiuzulu. Kwa hivyo sijutii hata kidogo. Ninajua kung'ang'ana. Ninajua wakati sina programs kwa siasa, niko shambani. Nimevalia jezi la shamba na ninafanya kazi yangu. Yes. Na asante sana. Sisi tukutakia kila laheri. Na shukrani kwa muda wako kutenga muda kufika katika mkao huu wa kuwatambua viongozi. Tukutakia kila laheri. Na hapo tu kuongezea kwamba apart from ukulima, I run a foundation. A foundation yangu inaitwa Pere, meaning Company of Poverty Eradication and Resource Enterprise. Pale ndio ninaweka fedha zangu za mboga na labda hamjapata hii, nimekuwa nikitembea kwa shule, but haswa in primary schools, nikipatia wasichana visodo, sanitary towels. Hiyo imekuwa kazi yangu kwa sababu niliona mtoto msichana, especially at primary level, needs support. Na hiyo ndio nimefanya, ninaendelea kufanya hivyo kupitia kwa ukulima. Na si ni vizuri nieleze ya kwamba yule ambaye ana moyo wa kunisupport, moyo wa kuungana pamoja na mimi ili tusupport watoto wasichana, itakuwa vizuri. Na ningependa kutoa ahadi ya kwamba wakati nitakuwa mama mwakilishi, nitaendelea na hiyo foundation. Ili objective yangu ni ya kwamba tusikue na mtoto msichana ambaye ataacha shule ama atakosa kuingia shuleni kwa sababu ya hali yake ya kimaumbile. Yes. Na asante sana mtazamaji. Siku zote tunasema kwamba ngoma ikichezwa sana upasuka kiwambo, na hatuoni kima kama tuna wino na kuiandika karatasi. Ameweka wazi katika mazungumzo waziwazi ya awamu ya kwanza dakika 7, na hii ni awamu ya pili dakika 10. Kazi imekuwa bayana sana na imekuwa faraja kusema naye. Weka komenti yako kikashani, tujue ni kiongozi yupi ungependa kumfahamu, na katika awamu nyingine tutakuwa tunafanikisha hilo, kuweka bayana kupasua paruanja wazi.